Serikali imewaonya wazazi katika kaunti ya Narok wanaowatorosha watoto wao hadi taifa jirani la Tanzania kuwakeketa kwa hofu ya kukabiliwa na mkono wa sheria humu nchini. Kamishna wa kaunti hiyo George Natembea amesema hayo huku akiwarai wazazi wa kaunti hiyo kuhakikisha kwamba watoto wao wanaendelea na masomo badala ya kuwakeketa na kuwaoza mapema. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Natembea kuanzisha operesheni ya kukagua wanafunzi wanapowasili shuleni iwapo wamepitia kisu cha ngariba. Even as we speak now, there are so many cases about tumeletewa, which we are following up very actively. Kuna zingine walikuwa wanataka kushika wazazi, wengine wametoroka wameenda Tanzania. But they are wasting their time. Kwa sababu a criminal offense haina timeline. Utaenda wakae Tanzania, at a whole year, the moment you come back, tuko na wewe, tutashika wewe. And we'll still arrest you and we'll take you to court. So what we are saying is, wale watu ambao walikuwa nafikiria kwamba wanaweza kukeketa msichana ndani ya giza na mambo ishe, from today, let them know that utajificha. Yeah? The moment tunapata report kwamba mfanya namna hiyo, hata kama walifanya nini, utafuata wewe, tutashika wewe na utashitakiwa.